kama ilivyo kawaida yetu. Amini leo tumekutana katika siku nzuri sana. Ni siku ambayo tunategemea kupata vitu vingi sana kutoka kwa wajumbe wetu wa Kufunzi TV. Tuna vitu vingi sana ambavyo tunavitegemea kuvipokea leo. Na wajumbe uzuri kwamba wako makini. Yaani uzuri kwamba wako makini sana. Naona wanajitahidi sana kufanya kazi kwa nafasi yao. Sasa bila kupoteza wakati, mimi naomba nitoe nafasi hii kuwaleta kwa wajumbe wetu mbele kwa niaba yao. Tukaribishe wajumbe. Karibuni sana waheshimiwa. Basi kama nilivyoeleza raundi ya kwanza kwamba hawa ni watu muhimu sana ambao wamekuwa wakitufuatilia na kufanya vitu vingi sana vizuri kwa ajili yetu. Hivyo hapa leo wamekuja kukamilisha majukumu ya kwao. Kwa hiyo tuwe tayari kupokea. Kuna vitu vingi sana, kuna surprise nyingi sana ambazo wanahitaji kuziwasilisha kwetu. Tutakuwa na safari, tutakuwa na mambo muhimu sana. Tutakuwa na project nyingi sana kwa sababu ya hawa wakubwa. Sasa ningependa kuwapongeza sana kwa ajili ya hiyo. Hawa ni wajumbe ambao wanafanya kazi usiku na mchana. Hawa wajumbe wapo tayari kwa ajili, yaani wapo tayari hata kutoa maisha yao kwa ajili yetu. Ni watu ambao wanafanya kazi vibaya mno. Ni watu ambao hataki masiara kwenye utani wa watu. Hawa ni watu ambao wanafanya kazi usiku na mchana. Ni watu ambao wapo tayari kutoa hata maisha yao kwa ajili yetu. Kwa hiyo ni watu ambao wapo active. Unaposema wakufunzi, tunaongelea wakufunzi kweli. Wapo kwa ajili ya kufundisha vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo labda nitoe nafasi nzuri sana kwa kuwakaribisha wajumbe wetu kwa ajili ya utambulisho wa majina yao, lakini pia na nafasi, lakini pia kupokea data zaidi kutoka kwao. Ni watu muhimu sana bwana hawa watu. Kwa hiyo tutoe nafasi kwa wajumbe wetu. Hey.